Jibu limepatikana. WRM, kwako wewe unateswa na laana za vizazi, unateseka na magonjwa ya kurithi, kutopiga hatua kiuchumi na changamoto za kila aina, Profeti Nicolaus Sukuye anakukaribisha kwenye ibada kubwa ya ukombozi wa vizazi. Karibu ufunguliwe kurasa mpya maisha ya baraka na mafanikio. Ni ndani ya kanisa la WRM Kivule, Matembele ya pili, jijini Dar es Salaam. Ijumaa hii ya tarehe 18 ya mwezi wa 8, kuanzia saa 9 kamili alasiri mpaka saa 2 kamili usiku. Na siku ya Jumapili ibada itaanza saa 12 kamili mpaka saa 6 kamili za mchana. Ibada ya pili itaanza majira saa 8 kamili mchana na kuendelea. Njoo na familia yako, hakuna kiingilio, mnakaribishwa, ni bure.